hali gani mpenzi mtazamaji wa TV Sibuka, na kukaribisha katika jioni habari ili uweze kufahamu mambo mbalimbali yaliyotokea jijini Dar es Salaam, lakini vile vile yaliyotokea nje ya jiji hili la Dar es Salaam. Mimi ni Amina Chekanaye, na kubwa zaidi hii leo ni kwamba kufuatia kuonekana kuvunjika kwa amani, viongozi wa madhehebu ya dini wamekutana ili kuhamasishana katika kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na amani. Viongozi wa madhehebu mbalimbali wa dini wametakiwa kuwahamasisha waumini wao kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Hayo yamesemwa na Waziri wa Katiba na Sheria Bwana Mathias Chikawe katika ufunguzi wa warsha inayojadili kuhusu nafasi ya dini katika kulinda na kudumisha amani nchini. Hii ni ishara tosha kuwa kamati imejipanga na ina dhamira ya dhati kuisaidia serikali kwa kushirikiana na wadau wengine katika kudumisha amani ya nchi yetu. Natambua kwa kamati hii bado ni changa, na kwamba hii warsha ni ya kwanza kati ya warsha nyingi ambazo tunategemea zitafanyika katika siku za hivi usoni. Nataka kuahidi ushirikiano wa wizara yangu na wa serikali kwa ujumla kuona malengo ya kamati hii yanatimizwa. Ndugu wakilishi, ni ukweli ulio wazi kwamba Tanzania ni nchi ya watu wenye utamaduni, mila na dini tofauti tofauti. Ni nchi yenye mchanganyiko wa Waislamu, Wakristo, wafuasi wa imani za dini za jadi na makabila yasiyopungua 120. Lakini hatuna budi wakati wote kuchukua tahadhari wakati vurugu na mizozo inapotokea, kwa sababu inaweza kuzaa utamaduni wa kutokuaminiana na hatimaye uvunjifu wa amani yetu iliyodumu kwa muda mrefu sasa. Ndugu washiriki, sote ni mashahidi waliotokea hivi karibuni huko Mbagala, Dar es Salaam, mkoani Arusha na kule Unguja. Kujirudia rudia kwa uharibifu wa mali na hata kuhatarisha maisha ya watu na amani yetu kunakofanywa na baadhi ya watu kwa vigezo vya dini hakukubaliki hata kidogo. Na sio tu kwa mpenzi yoyote wa amani, bali pia kwa mtu yoyote anayemwamini Mungu. Ni wazi kuwa dini zote zinahubiri upendo. Zinahubiri upendo, amani na mshikamano baina ya watu wote bila kujali dini zao au itikadi zao za kisiasa. Ni kwa msingi huo, kukaa pamoja kama ndugu au jamaa moja na kuzungumza kama tunavyofanya leo hii juu ya nafasi ya dini katika kulinda na kudumisha amani ya nchi yetu ni jambo muhimu na la msingi na linalotakiwa kuwa endelevu. Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kuzuia mauaji ya kimbari Bwana Feristus Joseph amesema mkutano huo utatoa fursa kwa viongozi wa dini kuchangia mawazo yatakayoweza kulijenga taifa letu la Tanzania. Zaidi Bwana Feristus Joseph anazungumza. Azimio hili ni kielelezo cha utashi wa kisiasa wa pamoja kati ya viongozi wa nchi husika, pamoja na nia ya kushughulikia sababu na mizizi ya migogoro sugu na vikwazo kwa maendeleo katika nchi za ukanda wa maziwa makuu. Azimio hili lilipelekea kusainiwa kwa mkataba wa usalama, amani na maendeleo, yani the Pact on Security, Stability and Development, pamoja na protokali zake. Mojawapo ikiwa ni hii ya kuzuia mauaji ya kimbari. Protokali hii inazitaka nchi zote za Umoja wa Maziwa Makuu ziunde kamati za kitaifa za kuzuia mauaji ya kimbari. Tanzania ilikuwa ni nchi ya kwanza kuunda kamati hiyo, ikifuatiwa na Kenya Machi 2012 na Uganda Oktoba 2012. Ili kufikia lengo hilo, kamati inafanya kazi bega kwa bega na vyombo vingine vya kiserikali, kiraia, mashirika ya dini pamoja na mashirika ya kimataifa yenye malengo yanayofanana na hayo. Akizungumza katika mkutano huo, Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhaji Musa Salum ameomba viongozi wa dini zote kuwa mstari wa mbele kuzungumzia amani katika mijadala mbalimbali inayoendelea katika makanisa pamoja na misikiti. Kwanza ni shukuru uandalizi wa warsha hii kwa sababu imekwenda na wakati. Ni warsha ambayo inafanyika kwa wakati. Maana sasa hivi zile chuki za kidini zinachukua nafasi kwa kiasi kikubwa sana.
na hasa baada ya matukio yale ya Mbagara, Zanzibar kule. Ni matukio ambayo yanaashiria wazi kwamba tunaishi kwa kutegiana na kuviziana. Maana jambo hili la chuki za kidini sasa limehamia mpaka kwa watoto wetu. Mtoto wa Kiislamu na mtoto wa Kikristo sasa wanaanza kuchukiana. Kitu ambacho kabla ya hapo kilikuwa hakipo. Na sisi kama watu wazima tukiendelea kushabikia mazingira haya, kwamba hata watoto wetu sasa tunawaambukiza maradhi haya ya chuki, na kujiona kana kwamba si wa Tanzania, na tukasahau ule uzalendo na utaifa wetu, nchi hii itakwenda mahala pabaya. Sasa kuna mambo ya kuzingatiwa katika swala la mahusiano, lakini kuna mambo ya kuepukwa, na kuna mambo pia ambayo yanaweza kutuunganisha. Sasa ni lazima tuangalie mambo gani ambayo yanatuunganisha, mambo gani ya kuepukwa, na mambo gani ambayo ya kuzingatiwa tukiishi katika sura ya namna hii. Mfano tukiangalia mahubiri yetu leo, wahadhiri wetu hao wa Kiislamu ambao wanafanya kazi ya dawa, au wahubiri wetu hao wa Kikristo ambao wanafanya kazi ya uinjilisti, kama hawatumii lugha nzuri katika kuwaita watu, ikawa lugha inayotumika ni lugha ya kashfa dhidi ya imani nyingine. Waswahili wanasema maneno mazuri mtoa nyoka pangoni. Kama unamuita mtu katika imani yako, muite kwa uslubi mzuri, kwa namna nzuri, kwa maneno mazuri, lakini siku kuikashifu dini yake, kuikashifu imani yake. Si kwamba utamkosa tu, lakini utaendelea kujenga chuki, na kadhalika utaendelea kupoteza mahusiano ya karibu, na hatimaye kuvurugika kwa amani ya nchi yetu. Imeelezwa kuwa kuongezeka kwa watu kutoka vijijini na kuhamia mijini ni changamoto kubwa inayosababisha baadhi ya halmashauri kushindwa kutoa huduma bora hususan kwa wananchi. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mhandisi wa jiji hili, injinia Musa Nati, wakati wa mkutano na wadau wa maendeleo ya mji wa Dar es Salaam juu ya mpango kabambe wa mji kuanzia mwaka 2012 hadi 2030. Aidha, injinia huyo amesema kuwa mpaka sasa ni 4.6% tu ya ongezeko la watu wanaotoka vijijini na kuja mjini, hivyo mamlaka husika inayohusika na jiji inashindwa kutoa huduma kamili kwa watu wote katika jiji hili la Dar es Salaam. Changamoto kubwa ambayo tumekuwa nayo, unajua ukuaji wa jiji la Dar es Salaam kwa kweli ni katika miji mikubwa inayokuwa sana duniani, sisemi Afrika, yani ule ukuaji wake. Kwa hiyo umepelekea kwamba zile mamlaka ambazo zinaangalia mji wa Dar es Salaam kuwa na uwezo mdogo wa kusimamia au kuhudumia watu wanaohamia. Mimi mwenyewe mhamiaji hapa. Nimekuja hapa sisemi kwamba yani wengi, lakini wengi huko unakuta mimi natokea Kahama, unajua Kahama ndo kwetu. Lakini nimejikuta nafanya kazi Dar es Salaam. Nimekuja kufanya kazi. Na nilipofika hapa nimekaa hapa. Na wengi sana sisi wahamiaji. Lakini ukiangalia rate ya ule watu wanaohamia ni kubwa kuliko uwezo wa mamlaka kuhudumia hao watu. Kwa hiyo infrastructure zinazohitajika, kwa mfano barabara, mashule na nini, zote zina upungufu. Sensa ya mwaka 2002 imesema tulikuwa na watu karibu takriban 2.5 milioni. Leo tuko 5 milioni. Juzi kwenye ile wakati mna wanatambua wale watu wa vitambulisho vya taifa walivyokuwa wanatafuta watu katika majumba, wamehesabu watu 5.3 milioni karibu. Kwa hiyo ukiangalia katika kipindi cha miaka 10 ongezeko limekuwa karibu mara mbili zaidi, 100% raise 10 years. Na hasa inavyosemekana ongezeko la watu Dar es Salaam ni karibu 4.6% kwa mwaka, unanifahamu? Sasa ongezeko hilo ni kubwa sana.